Kesi iliyokuwa ikipinga ushindi wa gavana wa Taita Taveta Granton Samboja imetupuliwa mbali na jaji wa mahakama kuu ya Voi Eric Ogola. Jaji Ogola alisema kuwa kesi hiyo iliyowasilishwa na wapiga kura haikufikisha kiwango cha sheria kinachohitajika. Wafuasi wa Samboja walifurahia uamuzi huo wa mahakama. Wafuasi hao walijaribu kuzuia gari la Miguna Miguna ambaye walitaka kujua sababu yake ya kuwa mahakamani. Aliwasilisha kesi alikuwa ametilia shaka stakabadhi za elimu za Samboja. Samboja alichaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 8 kupitia chama cha Wiper. Hatuwezi sema ni ushindi haswa, ila koti imeonelea kwamba mambo hayo yashughulikiwe na ile koti ya huko. Na koti imesema kwamba kuna wale watu ambao wanaweza shughulikia, kuna EACC, kuna DPP, kuna Attorney General kwenye ile kesi. Na kwa hivyo sasa tunatoka Voi tunaelekea Nairobi ambapo kesi hiyo sasa itasikizwa kule Nairobi.